Mafanikio ya miaka minne ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Tunapozungumzia hatua za kimaendeleo moja kwa moja, kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili pamoja na Baraza la Kiswahili Tanzania, inaeleza kuwa maendeleo ni mabadiliko yanayoonekana kuboresha hali ya binadamu katika nyanja mbalimbali, nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kijamii, kisiasa pamoja na kitamaduni. Hapa ni katika kata ya Hombolo Makulu, miongoni mwa kata inayopatikana ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Kata hii imeendelea kukua kwa kasi kimaendeleo katika nyanja hizo za kimaisha, nikizungumzia nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kijamii, kisiasa pamoja na kitamaduni. Kata ya Hombolo Makulu ina jumla ya mitaa 7 ambayo ni Hombolo Makulu, Maseya, Mayeto, Zepisa A, Zepisa B, Kangalima na Msisi. Kata ya Hombolo Makulu kwa sasa ina jumla ya wakazi 10,857. Kati yao wanaume ni 5,294 na wanawake ni 5,563, huku idadi ya kaya ikisomeka ni 849. Najua unatamani kuelewa ni maendeleo gani ambayo kata hii ya Hombolo Makulu imenufaika nayo kwa kipindi cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika makala hii inayoangazia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo iliyotekelezwa ndani ya kata hii ya Hombolo Makulu. Aidha, tutapata fursa ya kuwasikia wanufaika wa miradi hiyo ambayo imeendelea kutekelezwa katika maeneo haya, hali kadhalika pamoja na viongozi akiwemo Mheshimiwa Diwani wa kata hii Gideon Marco. Labda nikujuze tu, kata hii ya Hombolo Makulu imepokea zaidi ya bilioni 3 zilizotumika katika utekelezaji wa miradi hiyo. Mafanikio ya miaka minne ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Kabla ya miaka 5 hii ambayo tumeifanyia kazi, ni kata kwa kweli ambayo niseme kwamba ilikuwa nyuma sana, pamoja na kwamba iko kwenye jiji. Ni kata ambayo ilikuwa haijafanya maendeleo makubwa. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana. Katika kipindi cha miaka hii 5 tumepokea sio chini ya bilioni 3 na zaidi kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo imefanyika katika kipindi hiki. Naweza kuthubutu kusema kwamba kata hii imependelewa sana. Mafanikio ya miaka minne ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Mara zote husema urithi mzuri kwa mtoto ni elimu. Katika kata hii ya Hombolo Makulu tunaona maendeleo makubwa yamefanyika katika sekta ya elimu. Hapa pia tunaona serikali ya awamu ya 6 ambavyo imejitahidi kufanya mambo mengi kadha wa kadha, ikiwa uboreshaji wa madarasa, ujenzi wa shule mpya. Tukajionea wenyewe jinsi gani serikali hii imefanya maendeleo haya katika sekta ya elimu ndani ya kata hii ya Hombolo Makulu. Vile vile tutawasikia wananchi wanufaika na miradi hiyo, jinsi gani imeleta mabadiliko katika jamii zao. Mafanikio ya miaka minne ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Nikianza na mradi upande wa elimu. Elimu kuna mambo makubwa sana ambayo yamefanyika. Hii kata haikuwa na sekondari kabisa. Lakini katika kipindi cha miaka 5 tumeweza kujengewa sekondari kubwa yenye mahitaji yote. Sekondari ambayo mpaka sasa hivi hatujafika kidato cha 4, lakini tayari imeshajengewa mpaka majengo ya form 5 na form 6 yamekamilika. Tunasubiri tu vijana watakapomaliza waweze kuingia ili waweze kuendeleza zile ndoto zao. Sio jambo la kawaida. Lakini kana kwamba itoshi, ni kwamba katika shule zote za msingi zimeguswa. Kuna shule ambazo zilikuwa zimechoka kabisa. Kwa mfano shule ya Msisi inajengwa upya kabisa, inajengwa upya, na mpaka sasa hivi tuko kwenye utaratibu, yani serikali imetenga fedha kwa ajili ya kujenga madarasa 5 na fedha zimeshatoka. Kwa hiyo utaratibu wao unaendelea na shughuli za ujenzi zinaendelea. Mafanikio ya miaka minne ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Kwa majina naitwa Mwalimu Livinus Tanganyika,
mkuu wa shule ya sekondari Mtemi Chiloloma iliyoko Ombolo Makulu. Kwa mara ya kwanza tulipokea milioni 470 ambayo pesa ile ilijenga jengo la utawala, ilijenga madarasa 8, ilijenga maabara 3 pamoja na library. Lakini pia tulipokea pesa kiasi cha shilingi milioni 95 ambayo imejenga nyumba ya walimu 2-in-1 ambapo kwa sasa walimu wanaishi mle na wanaendelea kufurahia maisha yao ya kila siku. Lakini pili tulipokea pesa shilingi milioni 216, pesa ambayo imetumika kujenga madarasa ya kupokea kidato cha 5 ambayo muda sio mrefu wataingia mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini tulipokea pesa kiasi cha shilingi milioni 140 ambayo imejenga madarasa 6 kwa ajili ya kidato cha kwanza. Na pamoja na hayo tulipokea pesa ambayo tunaenda kuifanyia kazi ya kujenga bweni la wanafunzi 80 wa kidato cha 5. Kwa miradi hiyo yote kimsingi tumetumia pesa nyingi zaidi ya bilioni, na pesa hii imewasaidia wananchi wa Makulu kwa sababu mwanzo wale watoto walikuwa wanatoka mbali, walikuwa wanatoka Makulu, Zepisa, Mkoyo na maeneo mengine ambapo walikuwa wanaenda kusoma shule ya sekondari Ombolo Bwawani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba shule ile imeleta mtazamo mpya kwa wanafunzi na wazazi, na mpaka sasa watoto wanaendelea kusoma, na mpaka sasa shule ina wanafunzi zaidi ya 560, jambo ambalo mwanzoni dropout ilikuwa ni kubwa kipindi bado wanasoma shule ya sekondari Ombolo. Kwa majina anaitwa Hosea Mgwachi Magawa, mwanafunzi wa kidato cha 4A katika shule ya sekondari Mtemi Chiloloma iliyoko kata ya Ombolo Makulu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea shule hii. Hapo awali kabla tulikuwa tunasomea shule iliyoko hapo kata ya Ombolo Bwawani itwayo shule ya sekondari Ombolo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuepishia changamoto mbalimbali kama umbali na uchovu kufika hapa shule. Lakini pia katika hizo shukrani napenda kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Anthony Peter Mavunde kwa jitihada zake kuwezesha katika mpango wa kukamilisha ujenzi wa shule hii. Lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa Diwani wa kata hii, Mheshimiwa Gideon Nkana katika jitihada zake pia katika kukamilisha ujenzi wa shule hii. Nasi tunaahidi kwamba tutasoma kwa bidii na tutatimiza ndoto zetu kwa sababu tumeshajengewa madarasa na mazingira yanaruhusu. Tutafanya vizuri katika masomo yetu na kutimiza ndoto zetu. Kwa majina naitwa Victoria Joshua Mazagasi, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mtemi Chiloloma iliyoko katika kata ya Ombolo Makulu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea na kutusupport katika mpango wa kujenga shule ambayo pia imetusaidia kuturahisishia na kusogezea huduma karibu, ambapo hapo mwanzo tulikuwa tukilazimika kutembea umbali wa kilomita 5 hadi 7 kuifuata elimu katika kata jirani ambayo ni kata ya Ombolo Bwawani katika shule ya sekondari Ombolo Bwawani. Lakini pia tunamshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambaye pia ameshiriki moja kwa moja katika ujenzi wa shule hii. Lakini pia tunamshukuru diwani kuwa bega kwa bega pamoja na mbunge na kutuletea taarifa zote ambazo amekuwa wakitupatia kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Zaidi ya yote tunapenda kumshukuru sana rais, na pia tunaahidi tutasoma kwa bidii na hatutamwangusha, na pia katika mtihani wa mwaka huu wa form 4 tunaahidi matokeo yatakuwa juu. Asante. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Kwa jina naitwa Mwalimu Robert Msoa Luambano, mwalimu mkuu shule ya msingi Maeto. Shule hii ni miongoni ya miradi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia. Na shule ujenzi wake tulipokea fedha taslimu shilingi milioni 335,000 na shilingi 500,000 kwa ajili ya mradi ambapo tulijenga madarasa 10, ambapo kuna shule ya chekechea kwa pembeni kama mlivyoiona, imezungushiwa fensi, miundombinu yote, vyoo vya jinsia ya wavulana, wasichana pamoja na vyoo vya elimu vya awali. Shule hii katika jamii ya mtaa wa Maeto imesaidia sana jamii kwa sababu wanafunzi walikuwa wakitembea kilomita 7 kwenda na kurudi, ambapo sio wote waliokuwa wanaoweza kufanikisha safari ile ya kutembea. Lakini baada ya shule hii kuanza rasmi 2024 mwaka jana Januari kuwahamisha wanafunzi kutoka shule mama, tulipata uandikishaji wa 100% darasa la kwanza kuanzia mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo imesaidia hata ufaulu wa
wanafunzi kuanzia mwaka jana. Darasa la 7 tulisajili wanafunzi 16 kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Walifaulu wanafunzi 14, wawili ndio walikuwa wamefeli. Na hii yote ni kutokana kwa kwamba muda mwingi wanafunzi wako katika mazingira rafiki ya kujisomea. Wamepunguza ule umbali mrefu waliokuwa wakitembea kilomita 7 kwenda na kurudi. Kwa matokeo ya kitaifa darasa la 4 tulisajili wanafunzi 30, waliofaulu ni wanafunzi 26. Kwa hiyo 4 ndio walifeli tu kwa bahati mbaya, lakini kwa alama zao ambazo sio mbaya sana. Kwa hiyo sisi kama walimu, watumishi wa serikali na jamii inayotuzunguka tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuona kwa jicho lake la mbali kusogeza elimu kwa wanafunzi hao waliokuwa wakitembea umbali mrefu, ambao waliokuwa wakipelekea baadhi wengine walikuwa wakiishia njiani, wengine walikuwa hawafiki, na wakifika hawafiki mahudhurio yao, na hata kusoma masomo ya ziada ilikuwa ni changamoto. Unaona, hasa kipindi kile cha masika. Lakini kwa sasa hivi shule ya msingi iko maeneo ya jirani na makazi ya watu, na imesaidia sana kuwanufaisha jamii na watoto. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Naitwa Mwalimu John Jafet Magawa, mwalimu mkuu wa Msisi. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea, tulikuwa na changamoto ya madarasa, ametusaidia kutuongezea madarasa 5. Alituletea kwanza awamu ya kwanza madarasa 2, tuliwekewa milioni 48. Akaja akaongeza vile vile Mama Samia wakatuletea milioni 8 kwa ajili ya kumalizia. Baada ya mradi huo kuisha, tumeongeza tena madarasa 3 na ofisi, wametuwekea milioni 69, ambapo mradi unaendelea kujengwa. Mradi huu umesaidia sana kuwasaidia watoto kuja shule, imeongeza ufanisi kwa walimu kwenye kufundisha, vile vile kwa wananchi kuona wanavyotendewa mazuri na Mama Samia. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia kwa ajili ya huu mradi, kwa sababu tunamshukuru sana, huu mradi umeleta ufanisi kubwa katika zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Tunamshukuru sana mama. Awali madarasa yalikuwa yanaleta changamoto kwa sababu madarasa yalikuwa chakavu sana. Ukiangalia yalikuwa yanaufa, yana kreki, lakini kwa kuja haya madarasa mapya ya kisasa yameleta ufanisi mkubwa, kwanza kwa watoto kupenda shule, hata walimu kuja shule vizuri, kujisikia nao kama ni sehemu ya wafanyakazi wa shule hii. Kwa hiyo haya madarasa yameleta ufanisi mkubwa sana katika ufundishaji wetu. Baada ya kupata huu mradi umetusaidia sana sisi kama walimu, na tunamshukuru sana Rais. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na kutoa elimu iliyo bora zaidi kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru sana kiongozi wetu. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Cha kwanza ninafurahi kwa ajili ya mradi huu ambao serikali yetu imetuona kwa jicho la mbali, hususan kwenye shule hiyo ya mwanzo, jinsi majengo yake yalivyokuwa yamechakaa sana. Yaani kulikuwa na hatari kubwa, lakini tumefurahi baada ya kuletewa mradi huu. Na tunajua ukikamilika kwa wakati, watoto wetu watapata ari ya kwenda shuleni kwa sababu ya ubora wa majengo. Kwa mipango hii, ninamshukuru Mheshimiwa Diwani, ninamshukuru Mheshimiwa Mbunge, lakini pia na juhudi kubwa zinazofanya na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wametuona kwa ukaribu sana. Mungu awabariki. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Lakini kana kwamba haitoshi, tulikuwa na upungufu mkubwa wa walimu. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, kila shule ya msingi mpaka sekondari tumepokea walimu wa kutosha. Shule zote zimeguswa. Kwa kweli nina kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo anaifanya katika awamu yake ya 6. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Naam, tunazidi kuona maendeleo makubwa sana yanaendelea kufanyika ndani ya kata hii ya Ombolo Makuru. Na katika sekta ya afya pia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hajaiacha nyuma. Ndani ya kata hii ya Ombolo Makuru amejenga zahanati ya Zepisa ambayo inawanufaisha wakazi wa eneo hili. Tuwasikie nao wana yapi ya kusema mara baada ya kituo hichi kujengwa ndani ya eneo lao. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Tukija upande wa afya tulikuwa na dispensary ambayo ilikuwa inajengwa katika mtaa wa Zepisa.
Ile dispensary imejengwa kwa muda mrefu kidogo, lakini ndani ya miaka 5 imekamilika na sasa hivi wananchi wa Zepisa wanapata huduma. Sasa hivi shida ya dawa kwenye dispensary zetu haipo. Kwa ujumla wananchi wanapata huduma za kiafya vizuri kabisa. Kwa hiyo lazima nipongeze kwamba kazi imefanyika ya kutosha kwa kweli katika awamu hii ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Zahanati yetu inatoa huduma, imeanza Septemba mwaka 2023, ambapo hii zahanati tunatoa huduma kama zifuatazo: huduma za mama na mtoto yani RCH, huduma ya uzazi, huduma za OPD kwa wagonjwa wa mapokezi, pamoja na uzazi wa mpango na ushauri nasaha. Hapo awali wananchi walikuwa wakienda kutafuta huduma za afya sehemu za mbali, mfano kama kule Hombolo Makuru ambapo ni zahanati, Hombolo kituo cha afya, na sehemu nyingine kule inaitwa Nzasa zahanati. Lakini mpaka sasa wananchi wanafurahia kwa kuwepo kwa zahanati hii, maana tumewasogezea huduma za afya kwa sehemu ya karibu sana, na wanakuja kwa wingi, tunawahudumia vizuri na wanafurahia sana na wanashukuru kwa ujenzi wa zahanati hii. Hivyo hatuna budi kumshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea zahanati yetu katika maeneo haya ya Zepisa ili wananchi wa hapa wapate huduma za karibu, lakini bila kusahau kutoa shukrani zetu kwa mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde, madiwani na watendaji wote na viongozi wote waliohusika katika kushughulikia zahanati yetu. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Napenda kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutujengea zahanati yetu hii hapa. Sasa hivi nafanya kazi na huduma tunapata fresh. Hapo nyuma awali, nyuma hapo mambo yalikuwa mabaya sana kwa upande wa kijiji chetu hiki hapa. Hususan kwa upande wa kina mama, zile hatua za kujifungua au mtu akiwa mjamzito kutoka hapa paka Hombolo ilikuwa ni gharama. Alafu na barabara ilikuwa hafifu sana. Usafiri ulikuwa hafifu. Saa nyingine unakuta mama mjamzito labda hali ile inamchukua, labda anaanza tumbo la uzazi linaanza kumpelekesha usiku. Kwa hapa kufika kule gharama ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru sana serikali yetu. Napenda kuwashukuru diwani pamoja na viongozi, kuanzia mbunge mpaka diwani, wenyekiti, kwa kweli wamepambana. Tunashukuru rais wetu kwa kutuletea zahanati. Tunashukuru wamama kwa kutufanikishia mambo yetu. Tulikuwa tunaenda sehemu za mbali, tulikuwa tunatumia gharama nyingi, lakini kwa sasa hivi mazingira yetu yako salama, zahanati ipo karibu, wamama tunapata huduma ipasavyo. Wajawazito tunapima karibu, watoto tunapima karibu. Rais wetu tunakushukuru sana. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Sambamba na kusikia maendeleo mengi yaliyofanyika katika ujenzi ama utekelezaji wa miradi mbalimbali katika kata hii ya Hombolo Makuru, lakini pia serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana na alama ambayo imebaki kwenye mioyo ya watu wa hapa Hombolo Makuru kupitia utoaji wa mikopo ya 10% iliyoenda kuwanufaisha makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya vijana, makundi ya wanawake pamoja na makundi ya watu wenye ulemavu. Hapa tutakwenda kumsikia afisa maendeleo ya jamii wa kata hii ya Hombolo Makuru akitanabaisha kwa undani zaidi kuhusiana na utoaji wa mikopo hii ya 10%. Hali kadhalika tutasikia baadhi ya wanufaika hawa wana yapi ya kusema. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Kwa majina naitwa Benadeta Ndia Mkama, afisa maendeleo kata ya Hombolo Makuru. Kwanza kabisa napenda kushukuru awamu ya 6 kwa mafanikio ambayo wametuletea kwenye kata yetu. Tumepata maendeleo ambayo yameweza kuwainua kiuchumi watu mbalimbali. Kwanza naomba niongelee mikopo ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri. Kuna baadhi ya vikundi ambavyo vimepata mikopo tokea mwaka 2020-2023. Hivyo basi mikopo ambayo imetolewa ni kiasi cha shilingi milioni 87 na laki 3. Katika vikundi ambavyo vimenufaika, jumla ya vikundi ni vikundi 8. Vikundi 5 vya wanawake,
vikundi viwili vijana, kikundi kimoja cha watu wenye walemavu. Hivyo basi katika vikundi vya wanawake jumla ya kiasi cha shilingi milioni 26 zimetolewa na milioni 42 zimeenda kwa vijana. Milioni 19,100,000 imeenda kwa walemavu. Tunaishukuru awamu ya 6 kuendelea kutoa mikopo hii, maana tunaona mafanikio mengi wameyapata kupitia mikopo hii, ambao wanaomba kwa lengo la kujiinua kiuchumi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan katika mpango huu wa 10% uendelee kutolewa ili wananchi wazidi kujikwamua kiuchumi. Niwaombe na wananchi wengine, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao hawajaweza kupata elimu hii waweze kufika ofisi za kata. Elimu inatolewa kila siku. Mikopo hii haina riba. Ukichukua milioni 19 unarudisha milioni 19. Hivyo niwaombe sana wasijikite kwenye mikopo ya kausha damu. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Kwa jina anaitwa Hudson Dickson Ezekia, ni mkazi wa Hombolo Makuru. Mimi ni mmoja wa wanufaika wa mradi wa 10%. Nimenufaika kwa mkopo kwa ajili ya mradi wa ufugaji samaki. Mradi huu nimenufaika mwaka 2022-23. Kwa hiyo huu mradi nimenufaika sana na ninashukuru sana kupewa 10% katika upande wa watu wenye ulemavu. Nimepata milioni 19,100,000 kwenye mkopo ambao niliwezeshwa, ambayo pia imeniwezesha kujenga bwawa na pia kununua vifaranga, pia na kununua mashine ambayo ilikuwa inaniwezesha kupushi maji kuingiza kwenye bwawa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vimeniwezesha kwa kupitia 10%. Kwa hiyo mradi huu upo unaendelea na mpaka sasa tumewahi kuvuna karibu awamu 2. Tumevuna awamu ya kwanza tumepata milioni 5,500,000. Pia tulirudisha halmashauri jiji kidogo kiasi kikabakia, kwa sababu nimeajiri vijana ambao wananisaidia kazi katika eneo husika la mradi, wanalinda mradi. Pia nao tunagawana kiasi percent tunayoipata, tunanufaika. Kwa hiyo awamu ya pili nayo pia nimevuna, nimefanya kugawa 10%, kiasi nikapeleka jiji kwa ajili ya kurejesha, na zingine nikaa naendelea kufanyia mambo ambayo yananisibu mimi sana sana, hasusa ni kusomesha. Nilikuwa na mwanafunzi nimemsomesha, alikuwa yupo form 4 mpaka kafikia hatua kafaulu, kaenda form 6, amemaliza, sasa hivi yupo chuo UDOM. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwezeshwa huu mradi, nimeona kidogo umeninyanyua kiasi kikubwa sana, kwa sababu sikuwa hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ujumla. Namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa diwani, mbunge pamoja na diwani, wote wameshughulikia hii miradi mpaka kuwa nayo hapa. Niko nao pamoja, sitawaacha. Ni hakika yenye bayana ya kuwa serikali ya awamu ya 6 chini ya kiongozi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya makubwa katika kata ya Hombolo Makuru. Kupitia hayo yote yaliyofanyika, ni hakika yamebaki kama alama kwa wana Hombolo Makuru, hali kadhalika wana Dodoma pamoja na Watanzania kwa ujumla. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukuandalia makala hii, mimi ni John Donasian Masanja, mwongozaji alikuwa ni Nancy Kivuyo na nyuma ya kamera alikuwepo Emmanuel Chazi. Asante, endelea kuwa pamoja nasi katika kata zingine zote za jiji la Dodoma. Tutakupitisha kuona ni makubwa ya namna gani serikali ya awamu ya 6 imefanikiwa kufanya, na safari yangu imenifikisha hadi katikati ama kwenye kitovu cha halmashauri ya jiji la Dodoma, yani mjini, tukianza safari nyingine kuelekea katika maeneo mengine. Asante kwa kuwa nasi. Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia
jiji la Dodoma.